nilikuwa nimeita hapa ili niwakumbushe na wasichana baadhi yao yuko ndani ya sumu. Sumu kwa pande. Wewe. Ni nini? Ni nini? Yaani kutoka hapa. Yeye alikuwa akua panya. Sema sio akua panya. Sio akua panya. Ni shule iko na panya mingi. Mimi sasa lazima tukaita pandeni. Atakufa. Leo nataka dukwe ni mimi.
So, acheni basi mimi niombeshe ndio tuanze kula kuku. Sini kweli? Changoja huu prefect aende huko muombe na yeye. Niona na kwa muombe ati mzuri, si ndio? Eh. Sawa basi. Ndio kwa sana. Ndio kwa sana. Ndio zile mambo ya ndani. Amen. Kula kuku. Acha wa kuli. Ana mgeni. Kule kuku tafadhali tupambane nayo. Mimi nasikia nakwambia ni chame. Che nimeshiba haki guy. Che nimeshiba. Che hakuna chumvi. Ah, chumvi mimi. Unajua sasa niko mazima. Niko melejea kuvuta. Che ni J.Junior. What's up funky? J.Junior. Unajua kupika lakini. Chama. Ni kula. Hebu niweke mko mfuko. Ah, sawa basi mmezae kwa mfuko mkisikia. Eh. Kwa mfuko. Namnazeka mfuko basi kama mtaikula mbele mimi sije kujua. Aisha mimi nina shukuru uzika nimefanya. Ni kweli? Gaita. Eh? Zimeisha? Eh, zimeisha. Zimeenda wapi? Mimi sijui. Usikilize mwana. Tumbo, tumbo. Tumbo meza hija. Tumbo. Hai meza hija. Ah. Ni meza hija. Hai. Kwaje? Ai watu wamekaa hiyo tuzo. Kwaje mmeku? Mbona niko kwa mwalimu? Hapo ni vipi kibogo wangu? Sasa fanya. Mbona chakula kimepeleka wapi? Mbona mmevani kuku kumeleta watoto wa kuku? Ni tunaona. Eh? Tujana kula kuku yetu. Eh? Kwa sumu ili ukufe. Ah, sio mnaona wewe sumu ni mjue mimi si ndio? Fanya mkonyo wenyewe kwa wenyewe. Afanya ni mwana kwa ulikuwa mmoja kubwa. Hata kwa mara mifano. Umekuwa mmoja J.Junior. Ana kumanya nyote J.Junior. Eh, umekuwa.